What's up guys? So leo naenda kushare na wewe skill mpya ambayo itaenda kukusaidia sana katika uchumi wako, okay? And hii skill inatumia muda mchache sana katika kuifanya, na pesa yake ni nzuri sana, na kuna demand sana ya watu wanaohitaji hii skill. Na hii skill ni Facebook Ad Manager, okay? Ni manager wa matangazo ya Facebook na Instagram. Na hii skill nimekuja Fiverr kwa mfano hapa nika search Facebook Ads Manager. By the way, hizi skill mimi pia nafanya, kwa hiyo naelewa nini ninachoongelea hapa, na nataka nikusaidie namna gani na wewe unaweza kuanza na hii skill ukauza Fiverr, Upwork au any other freelancing platform. So nilivyo search nimekutana na huyu jamaa, nika just click him, nikakutana na basic, standard na premium. Yani kwamba anauza hizi service kwa basic, standard na premium. Ana siku 30 hadi 10, okay? Siku 10 anachaji $133 na standard 360 kwa siku 21 na premium siku 30. Yani maana yake katika siku 30 hizo atakuwa na manage matangazo yako ya Facebook, okay? Hivyo na hii ndio pesa. Kwa mfano hii pesa $450 zaidi ya $1,000,000, na una manage his ads within 3 hours for a day. 3 hours ni nyingi sana. Anaweza kutumia risali moja ku manage matangazo ya Facebook na kwa siku nzima. Kwa hiyo anaweza kutumia masaa 10 kwa wiki nzima ku just manage these ads. Kwa hiyo nataka ni kukuonyesha wewe namna gani unaweza kuanza na ukauza hizi kazi Fiverr au Upwork. Na kabla hujaanza nataka nikuonyeshe uelewe ni unaenda kuanzia overview wa dashboard ya Facebook Ads Manager na vinginevyo. First of all, kama hujasubscribe, please guys consider to subscribe, maana kuna watu wengi wanaangalia hizi video lakini hawasubscribe, which is okay, but kuna value ambayo na provide, na sio tu na kuonyesha bla bla. Tunatumia account yetu wenyewe kuonyesha mambo. So without any further ado, please like, subscribe, share, na tukutane katika video. Kumekucha. Okay guys, ili uanze na hii huduma inabidi, kitu cha kwanza inabidi uwe na account ya Facebook. Kitu cha pili inabidi uwe na account ya Facebook Business Manager. Kama haujui namna kutengeneza account ya Facebook Business Manager, angalia video ambayo nilisha upload huko nyuma. So nitaacha link katika comment section. Just click that link, itakupeleka na kuangalia video ya namna gani ya kutengeneza Facebook Business Manager kiusahihi bila kufungiwa. Na kitu cha tatu, hakikisha una laptop ama I can say PC. Kwa nini ni muhimu sana? Kwa sababu ukiwa na ile application ya Facebook Ads kwenye simu huwa iko limited. Kuna features ambazo ukiwa unatumia laptop ama ukiwa unatumia version ya kwenye laptop ya Facebook Ads Manager huwa kwenye simu ile kwenye app haina. Kwa hiyo ile ni kwa ajili tu ya overview ya matangazo yako. Lakini ukiwa unatumia version ya computer utakuwa unaona vitu vingi sana ambavyo kwanza ni professionalized, na utakuwa confident na kufanya machaguo ya metrics ambayo unataka kufanya. So that's it. So ili tufike kwenye ile matangazo yetu inabidi tuende katika Facebook Business Manager. Unachotakiwa kufanya ni just click kuandika business.facebook.com kama nilivyoandika hivi. Kama umelogin kwenye kompyuta yako itakuleta katika hii dashboard. Na kama haijakuleta katika hii dashboard, just click hapa kwenye hii hamburger menu, then uta-click business setting, itakuleta katika hii dashboard. So utakuja kwenye ads account. Ukiwa katika ads account, kuna kama account yako ni mpya, obviously utakutana hakuna ad account yoyote. Uta-click hapa, uta-create new ad account. Yote hao nimeyaongelea katika video hile ambayo nimesema ni upload. Just check kwenye link below. Okay, so ukiwa katika hizi ads account, kama hujui ni mada ads account, ni account ambazo zinahifadhi matangazo yako. Ndipo unapotengeneza matangazo na yanapokaa huko ndipo matangazo yako yalipo. Kwa mfano unaweza kuwa na biashara mbili. Matangazo ya biashara ya kwanza ukafanya katika ad account ya kwanza, ya pili katika ad account ya pili. Na hizo ad account huwa unazipatia majina mwenyewe. So mimi ndivyoandika 1 2 3 hadi 4. Sio kwamba ndio default, mimi ndio nimeandika mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuandika ya kwanza afu ya pili ukaandika backup ya kwanza. So that's it. Na hebu tuangalie matangazo yenyewe sasa. Na hayo matangazo tutaenda kuandika katika account ya 3, okay? So ili uangalie matangazo tunabonyeza hapa kwenye Open in Ads Manager. Open in Ads Manager. Itatuleta katika hii dashboard hapa ambayo ina matangazo yetu yote.
First of all, naomba mnisamee, sitaonyesha matangazo yangu kabisa. Kwa nini? Sitaki mjue product nazoziuza, obvious. Na I don't know, lakini ndio hivyo. So, kuna level 3 ambayo tunaenda kuangalia zaidi katika video ya leo hii, okay? Na level hizi ni campaign, ad set na ads. Campaign ni level ya juu kabisa ya matangazo yako ambayo inachagua objective ya tangazo lako. Ninavyosema objective ni nini? Objective ni unataka tangazo lako lifanye nini? Unataka liwapeleke watu Facebook page, unataka liwapeleke watu WhatsApp, unataka wapeleke watu Instagram profile, unataka wapeleke watu same ile ambayo unataka mwenyewe objective yako. Ad set ni sub level ya campaign, okay? Sub level ya campaign nikimaanisha kwamba ni level ya chini ya campaign. Kwenye ad set ndipo unapochagua demographic, yani aina gani ya watu tangazo lako liwafikie, budget ambao unataka utumie kwa hiyo siku, ama tangazo lote litumie budget ya shingapi, na vile vile umri wa watu, vile vile unataka placement ya matangazo yako. Nikisema placement inamaanisha sehemu ambazo unataka matangazo yako yatembee. Labda hutaki tangazo lako litembee katika Insta stories ama Facebook stories. Unaweza ukatoa hiyo option kwamba ukabakiza tangazo lako litembee kwenye feeds tu ama litembee kwenye explore page tu, okay? Na mwisho ni ads. Ads ndio yale matangazo yenyewe tunayoyaona sasa. Tukiwa tunasukua Facebook, zile ndo ads tunazoziona. That's it. Kwa hiyo kwenye ads hapo ndipo unapo upload picha ya bidhaa ama kitu unachokiuza ama service unayo offer, unapoandika maneno yako, unapoweka ile button ya click to WhatsApp, aga inaandikwa click to contact us or click to contact us in WhatsApp or whatsoever. So that is hizo ndo level 3 za campaign, level 3 za matangazo ya Facebook yalivyo. So, hebu tuangalie mfano mmoja hapa, okay? Naweza nikafanya hivi ili nibaki na tangazo ili nibaki na kampeni moja tu, so that tusichanganyane tunapokuwa tunaangalia matangazo. So, nitaenda ku filter ili nibaki na hii hapa moja. So, filter by selection. Filter by selection. Nitabaki na kampeni moja tu, okay? Na ukiwa kwa mfano muda unaenda, unaweza kuona refresh hapa, kuna kama hii refresh button. Unaweza ku refresh na itajifresh, itakuwa account mpya. Itakuwa na data mpya. So hii hapa kuna delivery, manake kama tangazo lako liko active itaandika active. Bid strategies sio muhimu sana kama hujatengeneza. Kuna option ya kuandika ya kuweka bid, lakini sio muhimu sana. Budget, hizi ni metrics ambazo nakuonyesha hapa, ambazo by default kama ili ni tangazo la message, by default huwa unakutana na hizi metrics. Okay, so kwa mfano nikibonyeza hili tangazo, nikabonyeza edit, utagundua kwamba kuna hii level ndio campaign, hii level ndio ad set, na hizi 3 ndio nini? Hizi 3 ndio ads, okay? So campaign imechagua objective ya nini? Ya engagement, okay? Kwa hiyo engagement ya hii objective ya hii campaign ni engagement. Kuna objective nyingi sana. Unaweza kuchagua objective ya online sales, unaweza kuchagua objective ya awareness, unaweza kuchagua objective ya traffic, so many objectives katika campaign, lakini kwa campaign yetu hii tumechagua objective ya engagement. Na katika engagement ndio huko kuna zina level down, kuna let me show you hapa objective, kwa sababu nimesema ad set ni sub level subset ya campaign, ndo hapa hivi sasa kwenye objective za engagement ndio tunakutana na messaging app, website app au Facebook page. Kwa hiyo sisi tukachagua messaging app, okay? Na tunaenda katika pages. Hizi ni page ambazo nitazificha vile vile, sitaki zionekane kwa sababu hizi ni page ambazo zinafanya matangazo na zipo online huko
Facebook unaweza kuwa umeziona ukajua jamaa ndo watengeneza matangazo yake hivyo, so nitazificha, sorry for that. Okay, budget nimeandika hapa $3 kwa siku, maana hii ni product ambayo iko viral uko Facebook, kwa hiyo watu wengi wanataka wanaitaka hivyo, haitumii pesa nyingi sana kwenye kuadvertise, so budget $3. Budget inategemea na wewe mwenyewe unataka uspendi shilingi ngapi kwa hiyo siku, ama unaweza ukachagua lifetime, kwa sababu hapa ni ili tangazo liko active, hauwezi kubadilisha budget type. Kwa hiyo kisha libonyeza ikawa active huwezi kuchagua tena, lakini unaweza ku increase budget ama uka decrease budget, inategemea na wewe mwenyewe unatakaje. So hii hapa tunaangalia ad set. Ukishuka chini hapa kutakutana na audiences. Kama unaweza uka create new audience ama ukatumia saved audiences, okay, kama unavyoona hapa, lakini hatutatumia ili tangazo create audience mpya kabisa. Na katika hizi audience ndio unapochagua location za watu unaotaka liwafikie, okay. Kwa mfano unaweza ukachagua Tanzania nzima ikatembea mikoa yote Tanzania, unaweza ukachagua Dar es Salaam tu ikatembea Dar es Salaam tu. Vile vile age, utachagua umri gani unataka ile tangazo liwatembelee, utachagua gender kama ni unauza maybe mikoba ya kike, obviously utachagua mikoba ya kike, lakini hii product ni unisex, kwa hiyo nimeweka tu gender or genders. Na detail targeting ni zile interest ambazo watu wana engage nazo Facebook. Maybe wewe ni mtu wa soka, page yako muda wote ukiscroll kuna post za soka muda wote. Kwa hiyo kama vile ile ni interest yako, na Facebook ndipo inapotumia ile data kuwafanya advertisers kama sisi to press matangazo ya kuuza maybe jezi mbele ya feed yako. Unapochukua unashangaa unakutana na jezi, unakutana na mipira unauzwa, ni kwa sababu wewe uko interested na soka. Kinachofuata ni language au lugha gani unataka wafikie, kwa sababu hii ni nchi kubwa, so mimi nachagua tu all languages. Placement kama nilivyokuambia, unachagua manual au advantage. Advantage maana yake placement, matangazo yako yatatembea sehemu zote zile, lakini manual utachagua maybe nataka tangazo langu litembee sehemu fulani za Facebook na Instagram. That's it. Na tukienda kwenye ads kama hivi, nitaficha vile vile picha ya tangazo langu hapa, sitaionyesha, sorry for that. Kwa hiyo kwenye ads unaweza kuwa na ads, unaweza kutengeneza ads mbalimbali kwa tangazo moja. Kwa hiyo unaweza kuwa na asset moja lakini ukawa na ads mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuandika maneno yako matamu ya kuwauzia watu na namba zako za simu kwa hilo tangazo, ndio katika ads, okay. So guys, leo tuko tunaangalia tu overview ya jinsi gani ya kutengeneza matangazo, lakini jinsi tunavyozidi kuendelea, kama watu wanazidi kupenda hii service ya digital marketing au ads management, tutakuwa tunatengeneza matangazo zaidi na zaidi. So kwa leo naomba tuishie hapo, sitaki video iwe ndefu sana nisikuchoshe, usinichoshe. So without any further ado, thank you so much kama umeangalia mpaka hapa. Big shout out to you. Make sure una subscribe, una like, una share hii video. Unaweza kwa request video yote katika comment, ukaandika chochote kile unachotaka, tutakutengenezea video just for you na kwa watu wengine waweze kufaidika. So that's it for today. Hii ni overview, so sio kashangaa tujatengeneza tangazo yote. Hii ni overview, tutatengeneza matangazo zaidi na tutakuonyesha namna gani utakavyouza hii service yako Fiverr, Upwork ama freelancing platform nyingine. Lakini most of all, make sure unafanya practice. Make sure unaingia hata Facebook. So hii platform uilipi chochote wakati unajifunza, okay? Lakini usipublish, ukipublish utalipia. So angalia, jaribu ku create hata dummy campaigns, jaribu kutengeneza, uwe confident na business manager. So that's it. Thank you so much. Bye bye.